So guys, welcome again to our channel, Alma B Comedy. Leo tunawaletea kitu kingine ya maana. Naletea kitu kingine nataka. Kwanza na venye huu jeshi amekaa, unaona venye amekaa hivyo. Hebu ambie wewe ni nani kwanza? Mimi. Wewe ni Elvis Opio. Okay, amesema yeye ni Opio, ule jamaa wa karaka. Mimi naitwa Sasa umesema wewe ni Elvis, mimi ni Elvis. Eh? Sasa tuko Elvis wawili. Elvis A, Elvis B. So leo tunawaletea mchongoano katikati ya Elvis A na anaitwa Tiba nani? Tiba Stena. Wone Basenga, Basenga wa mchongoano. So leo tunakuletea kama mtoto kadogo. Ni challenge nyingine tu kiasi. Nataka kuja na kuchapa tu maluga zingine tu. Hadi wewe pia utasikia uzito. Sawa, lazima ni uzito. So guys, karibuni kwa channel yetu. Kuna kanini ya red hapo chini. Subscribe, finya kwa notification bell. Tukitoa ingine utapata. Otherwise, welcome. So hii show ianze, si ndio? Ah, show ianze. So, naanza. Nataka mchongano kali. Naanza. Wewe ni mtu mkubwa, una kichwa kubwa. Tulio unaogopa kwanza. Unaogopa mtoto mdogo. Achana na watu wako wengi, achana nao wakae nje. Unaogopa kaka mtoto kadogo. Kaka sasa vizuri sasa. Hebu acha nitoe hizi mimi zangu. Kutongoana si ndio? Raha si ndio? Uko na meno refu kama ile yenye lichiba simo shama. Wale acha kuchoma, acha kuchoma. Hala, aitulia. Acha bana. Sasa sasa. Mzee mzee wako piga shot na mshio gani? Umesema ni? Mzee wako piga shot na mshio gani? Mzee bado mpiga. Mzee kali unapigwa shot. Umesema aje? Pardon. Turudie. Bali mzee, hakuna piga shot na mshio gani. Matako zako ziko juu kabla ya kuzanduzi. Ndana matako kubaki katako lazima mpigia makofi. Uko na meno kubwa kwa kinyama taka kungua taska. Umseni mkono mpaka kimeza mjeru moja na mpita pe mpesi kumba. Hey guys, nala yasaidia. Wewe tunatia tu. Mwingine kwa matako kubwa, kumbe mwingine kwa matako madogo, mwingine ni mzee. Mara mzee mwingine. Hakuna mwenye anakusaidia. Si wewe ulitisha challenge. Bazu, ulitisha challenge. Sasa ndio hiyo sasa. Yeye ni round 1. So round 1, uja mama amekuweka chini round 1. Haya, twende round 2 basi. Na hapo ni mnaona akinyama matakani na kunja ngumi. Jeu mzako wa miaka mingi mako ugawa kidogo kwa kunia. Baadhi nimeingia kwa nyumba ya huku jana nikapata magunia zingine zinakuwa zimepakwa ama hiyo kwa kona. Mimi nina miaka. Hizo ni hizo ni gunia za nini? Kini na kodi. Kwa za Max. So magunia zinapanga zimewekwa nini? Za jana. Mia kazi ya nyanya. Hakuna nyanya. Hata tunaelewa. Hakuna hadi kitunguu ni nyanya hadi hakuna pia. Sawa, endelea. Umesema nyanyangu ni mzee hadi mfu cha mamia yake chini ya gunia. Sasa wewe. Naye anasaidia hapa. Ah wewe anakusaidia. Ulitisha jale ndio hiyo. Bro, senye bado na sleki, muongeze nyingine. Muongeze una blashia nani hapa? Muongeze. Sasa ni mzamba kaka la kitanda mchana cha ngozi. Wewe angalia watu wanataka kuona. Angalia watu. Usiangalie huko. Angalia tu. Wewe ni mrefu kutupa utu pia chakula na fena afika December. Hadi umefika December bai. Wewe msiseni mrefu makozi ya tuandege mguka. Eh? Ufanya ndege nini? Uzi ya tuandege mguka. Eh bro, hiyo biashara ya mguka na yeye. Utaacha. Siku moja. Mimi sema mandege mingi zimeanguka. Kumbe ni wewe. Siku moja mlimkwa ameenda safari. Mkwa ameenda safari na chopa, si ndio? Sasa ulikuwa wewe. Mwanaonesha na demu yako. Sasa
Elvis B. Elvis A. Mimi naitwa Elvis B. Ukijana ametushinda mtongwa hadi akahepa.